Oh, maji hizo ni nini wewe? Sawa. It's good. Na hivi ni nafanya ni wanze kufungwa, sio? Ya nakende poa, sio? So, Julia, kuja. Ali kuja. Kaja na kaja. Hii nyumba kama alikuwa amejenga kwenye mdogo, sio? Aje anataka ikue deep. Eh? Sio? Tunataka so that you can come back. Yes, you do. Good. So, you know, I hope you are in the shape. You got to start to arrive in the shape. Now, where do you go? Where do you go? I love the bomb. Sasa ikata, mwaga maji hapa. Hii gata itamwaga wapi maji? Hapa sasa katikati. Sasa ikinja sasa itarudi hapo. Mwaga maji hapa sasa. Sasa itakuwa rufu moja naingia huku. Itakuwa na mawa yake huku. Na hii rabaku na mawa yake huku. Sasa, chani mwaga, chani mwaki kwe nzuri venye kwa na kaka. Sawa. Sasa, nyi mfanya kazi mzuri. Kazi poa. Okay, members, mnaona kazi ambayo tunafanya. Anasema nataka kwa kikuwa ndogo, so nataka ikae mzuri, ikae kubwa, venye nataka ikae. Jiraza misi sisi kwa naleo maneno.